Karibu katika practical namba 8 ya Linux operating system. Katika practical hii tutajifunza group management. Tutajifunza namna ya kutengeneza magroup mbalimbali, lakini kuassign users katika magroup mbalimbali, lakini kurename group ambalo limeshatengenezwa, kulibadilisha jina lake, lakini kulifuta group lisiwepo kabisa. By default tunapofuta group na user ambao wapo ndani ya group unakuwa umewafuta kwenye group. Kuna aina mbili za magroup katika Linux server. Group la kwanza ni primary group, la pili ni secondary group. Primary group ni ile group ambalo unapotengeneza user kwa mara ya kwanza anakuwa ndani ya primary group, na jina la user ndio linakuwa ni jina la group. ID ya user inakuwa ni ID ya group, tutaona katika practical. Lakini group la pili ni secondary group ambalo ni magrupu mengine ambayo user anaweza kajoin. Utofauti ni kwamba kati ya primary na secondary group, primary group ni group la kwanza kabisa kuwepo unapomtengeneza user. Kwa jina la user ndilo jina la group, ID ya user ndio ID ya group, na uwezo kulifuta. Wakati secondary group inaweza kawa na jina lolote na unaweza kulifuta muda wote. So kinachofuata sasa ni kufanya practice. Utafungua Ubuntu server, uta right click just hapo, uta open terminal. Kwanza kabisa tuliona katika practical zilizotangulia wale users wote ambao wapo kwenye system wanakuwa ndani ya file inaitwa passwd ambao lipo katika directory inaitwa 8c. Kwa nikaandika command change directory to root level, then change directory to 8c. Then katika 8c hapa kuna file inaitwa passwd ambalo limehifadhi user wote. Kwa mfano nitaandika command inaitwa gedit au just nitumie cat then passwd. Tumesema hili ni file ambalo user wote wanakuwa ndani ya file hili. Tuki execute utaona user wote. Kuna Samir, kuna Samir1, Samir2. Hawa ni users ambao wapo kwenye system. So nita clear console. Sasa yale magrupu ambayo yapo ndani ya system yanahifadhiwa katika file inaitwa group. Kwa hapa katika directory ya 8c nikitaka kuona magroup ambayo yapo ndani ya system nitaandika cat group, then nita click enter ku execute. Kwa hiyo unakuta kuna group linaitwa Samir1, Samir2 na Samir3 na magroup mengine yapo kule juu kama unavyoyaona. Kwa hiyo kila user ambaye utamwadi katika system by default anakuwa na group. Jina la group ndio jina la user. Kwa hiyo ukikuta kuna user anaitwa Samir, afu kaja kwenye group, kwa kukuta kuna group linaitwa Samir, maana kile group ni primary group. Kwa sababu primary group jina la user ndio jina la group na ID ya user ndio ID ya group. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba user anaitwa Samir3, kutakuwa na group linaitwa Samir3 ambalo ndio hili. Lakini hii inafuata hapa just a password ambayo ifanya encryption, lakini hii ni group ID. Kwa user ID itakuwa 1003 kama ilivyo hapa kwenye group ID. Kwa primary group ni kwamba jina la user na jina la group linakuwa ni moja. ID ya user na ID ya group inakuwa ni moja. So now una clear console. Kwa mfano nataka nione group ambalo Samir1 yupo kwenye group gani. Nitaandika ID Samir1 kisha nita click enter. Hii ni user ID. User ID ni 1001. Lakini user huyu anaitwa Samir1. Unakuja kukuta kwamba group ID ni 1001, lakini group name ni Samir1. Kwa hii group ni primary group kwa sababu jina la group na jina la user the same. ID ya group na ID ya user ni the same. Kwa primary group huwezi ukalifuta. Kwa mfano nataka nifute group linaitwa Samir1. Kumbuka Samir1 kuna user alafu kuna group. Suppose nataka nifute group linaitwa Samir1. So command ya kufuta group ni group del, alafu unaandika ile group name. Na kwa sababu hii command na run nikiwa mimi kama super user, nitatumia privilege za root kwa kuandika sudo yani super user do, nita click enter ku execute. Kisha nitaweka password. Kisha nita click enter. Kwa nini uwezo kafuta? You cannot remove the primary group of the user. Kwa primary group huwezi kalifuta, ila secondary group unaweza kalifuta. Suppose
Kinachofuata sasa, na add user mmoja, na kisha huyo user ninamuassign katika group. Kinachofuata nita add user kwenye system, na kisha user ambaye nitamuadd nitamuassign katika group. Nitaandika command inaitwa sudo, yani super user do, kwa ajili ya ku run command ya ku add user kwa privilege za root. Nitaandika add user, kisha kinachofuata ni kuandika username. For example, username ni Elisha. Kisha nita click enter kwa execute. Nitaingiza password. Hii ni password ya user ambaye nimemtengeneza. Then huku nita click enter mpaka mwisho. So user nimemtengeneza anaitwa Elisha. So nita clear console. Current nipo kwenye directory ya 8c, yani present working directory. Nikiklik na mbona nipo kwenye 8c. Kwa lile file ambalo limehifadhi user wote linaitwa group, na hilo group lipo ndani ya 8c. Kwa kinachofuata nitaandika cat ile then nitaandika group. Kisha nita click enter kwa execute. Kwa nakuta Elisha huyu hapa ameshakuwa added. Password yake imefanywa encryption na group ID yake ni 1004, ila user ID haionekani kwa sababu hili file linatunza only groups. So nitaandika clear. Nitaandika ID Elisha. Kisha nita click enter to execute. User ID ni 1003 lakini username ni Elisha. Group ID 1004 lakini group name ni Elisha. Kinachofuata sasa, baada ya kumuadi huyu user anaitwa Elisha. Kumbuka Elisha primary group lake linaitwa Elisha. So kinachofuata ni kutry kudelete hili group linaitwa Elisha. Elisha ni group ambalo ni primary group. Pale unapotengeneza user kwa mara ya kwanza anakuwa ndani ya group ambalo ni primary, na hilo group huwezi kulifuta. Command inayotumika kufuta group inaitwa group then group del. Then unaandika jina la group. Kwa sababu tulimuadd user anaitwa Elisha na by default group lake linaitwa Elisha. So nikiklik enter kwa execute, of course hii command sijirun kwa privilege za root. So nitaandika sudo group del kisha nita click enter. So itakataa ku delete hilo group kwa sababu hilo group unataka ku delete ni primary group na linamilikiwa na Elisha. Kwa huwezi kufuta primary group. Tuone namna ambavyo tunaweza tukatengeneza group ambalo ni secondary group. Secondary group ni group ambalo halimilikiwi na user yote mpaka pale utakapomwadi huyo user. Kutengeneza group unatumia command inaitwa group, then inafuatiwa na add, then inafuatiwa na group name. Group name nitaandika ni group 1. Lakini kwa sababu hii command tunairani kwa privilege za super user, na tutumia super user do, kisha tuna click enter. Hapo tayari tumeshatengeneza group. Na group yetu inaitwa ni group 1. Nikija kuangalia kwenye file yani cat group, nitakuja kukuta group 1 hili hapa. Group letu group 1 lina group ID 1005, lakini hakuna user yoyote ambaye yupo ndani ya group hili inaitwa group 1. Suppose tunataka tumu-ID user ambaye ni Elisha, tumuingize katika group ambalo ni group 1. Command inayotumika kumu-add user katika group, utaandika user, utaandika mode, kisha utaacha space, kisha utaandika hiyo minus, utaandika G ya capital letter, then utaandika jina la group 1, kisha utamtaja user ambaye unataka umweke ndani ya group anaitwa Elisha, kisha utaklik enter kwa execute. Permission denied kwa sababu hii command inatakuwa irun kwa kutumia privilege za root. Kwa utarudi nyuma utaandika super user do, kisha utaacha space, kisha utaklik enter. Kwa nao Elisha yupo katika group linaitwa group 1, lakini pia yupo kwenye group linaitwa Elisha as a primary group. So nikaandika ID Elisha, nikiklik enter kwa execute, utakuta kwamba Elisha yupo kwenye primary group. Hii ni username, hii ni group name Elisha, lakini Elisha yupo kwenye group linaitwa group 1. Kwa yupo kwenye group 1 ambayo ina ID 1005 na yupo kwenye group ambayo inaitwa Elisha ambayo ina ID 1004. Kwa Elisha nao yupo kwenye magrupu mawili. So nikiingia katika cat kwenye ile file la groups, nikiklik enter kwa execute, unajua kukuta kwamba group 1 nao ina user mmoja tu ambaye anaitwa Elisha. Suppose nataka nimuadd na Samir naye awe ndani ya group linaitwa group 1. Kwa nitarudia the same command, then hapa nitafuta Elisha, nitaandika Samir, kisha nitaklik enter kwa execute. Kwa nao nikifungua ile file cat group, nikiklik enter
Now group 1 lina user wawili. User wa kwanza ni Elisha, user wa pili ni Samir. So nitaandika clear. Suppose natengeneza group jingine linaitwa group 2. Group add group 2. Kisha nita click enter ku execute. Lakini kwa sababu command hii ya ku add group, hii ni command ya root. Root ndio na privilege za ku add group. Kwa add group. Kwa command yoyote ambayo ina privilege za root inatakiwa uanze na super user do. Kisha uta click enter. So group lishakuwa added. Sasa concept ambayo nataka nionyeshe hapa ni kwamba ni vipi uta convert primary secondary group kuwa primary group. Nataka ile group 2 liwe primary group ya la Elisha. Kwa hiyo nitachokifanya nitaandika ile command inaitwa usermod then minus. Ukiweka minus G ya capital letter maana yake huyo user unamuadi katika secondary group. Ukiweka minus G ambayo ni small letter maana yake huyo user unamuadi katika primary group. Kwa usermod minus G kisha nahitaji hilo group. Group ni group 2. Kisha namtaja user Elisha. So Elisha now atahama kutoka katika primary group ambalo linaitwa Elisha kwa katika group 2. Group 2 itakuwa ni primary group. So nita click enter to execute, lakini ili command iweze kurun nitatumia super user do kisha nita click enter. Kwa now nikiandika id Elisha. Kwa id Elisha now no longer. Elisha now hii ni username. Then group id ni 1006 na ni group 2. Kwa hakuna tena group linaitwa Elisha. Ile group ambayo ni primary group. Ipo kwenye group 2 lakini pia ipo kwenye group 1. So now nikitaka kulifuta group 2 siwezi nikalifuta group 2 kwa sababu group 2 sasa hivi ni primary group. Kwa mfano nikiandika command group, nikiandika del, then nikaandika group 2. Nikiclick enter ku execute, now command nikirun kwa super user, nikiclick enter ku execute, anasema uwezo ka remove primary group. So group 2 sasa hivi limehama kutoka katika secondary group kwa katika primary group na uwezo kalifuta. Ila lile group ambalo lilikuwa linaitwa Elisha mara ya kwanza lilikuwa primary na unaweza kalifuta kwa sababu sio primary group tena. So now namrejesha user ambaye anaitwa Elisha kuwa kwenye group lake la mara kwanza linaitwa Elisha. Kwa command ni ile ile ambayo ni usermod minus G ya small letter then group. Hapa group na change naandika group lake linaitwa Elisha. Then mtu ambaye namuadi anaitwa Elisha hivyo hivyo. Then click enter ku execute. So Elisha atakuwa added kwenye group lake la mara kwanza. So nikaandika ile command id Elisha. So now Elisha amerudi kwenye group lake la primary. So group 2 sasa hivi no longer kwa primary, ni group la kawaida. So now naweza nikalifuta. So nikaandika command group, nikaandika del, then nikaandika group 2, then nikiclick enter baada ya kuandika huku super user do. So group 2 limekuwa deleted. Ili group 2 tena halipo. Kwa sababu nini? Sio tena primary group kwamba ligome kufutwa. So now clear. So tuone sasa namna ya ku rename group. Naweza nikatengeneza group lakini nikawa nimelikosea. Nimekosea hilo group, nimekosea pengine jina lake, nataka ni rename niandike jina jingine. So suppose natengeneza group, group add, group add. Labda hili group nalipa jina la group 3. So na run hii command kwa privilege za root, nitaandika sudo huku nyuma kisha nita click enter. Suppose nataka nibadilishe group 3 kuwa group underscore 3. Kwa group ku rename group command inayotumika ni of course nianze na sudo ku rename group naanza na command inaitwa super user do kwa sababu nina run hizo command kwa privilege za root. Otherwise uswitch kwenda katika root. Utaandika command inaitwa sudo -i. Kisha utaandika password, kisha nitaingia kama root. Kwa nikiingia kama root sinaje tena kuandika sudo kila mara. So kinachofuata sasa nalimodify jina la group. Group naandika group then mode. Then naandika -n. Hapa -n maana yake nina change group name. Group name ni group underscore 3. Hii ni new name. Alafu unaingiza ile older name ni group 3. Kisha na click enter ku execute. Group mode, okay, so sorry, ni group, so just yes, of course nilikuwa nimekosea spelling. So now group limeshabadilika, limekuwa ni group 3, group underscore 3, nimeliname. Of course hapa nilikuwa nime just kosea spelling. So vipi unaweza kudelete group? Ni group del. So group del ni command ambayo inatumika kudelete group. Kwa nini tunajifunza groups?
Tutajifunza groups kwa ajili ya kufanya mambo mengi katika system. Kuwa group user wanaofanya kazi za pamoja wao katika kikundi kimoja, lakini kuna masuala mengine ya privilege. Kwa mfano, nataka nitengeneze group, afu ile group nilipe privilege kwamba wote watakaokuwa ndani ya group hilo wawe na privilege fulani fulani. So hicho kitu tutaje kukiona katika practical namba 9 inayofuata. Unatengeneza group, alafu unalipa permission kwamba group hili litakuwa ni group la admin. Kwa wale watakaokuwa katika group la admin watakuwa na full permissions za kufanya chochote katika operating system.